Huu ni muktasar wa muliko. Na tumai hujambo, karibu kwa muktasar wa muliko awamu ya saa tisa. Naitwa Mimu Mohamed. Mgombea ubunge eneo la Nyali, Mohamed Omar Masumbuko, sasa anadai kuna njama ya kuwapendelea baadhi ya wagombea katika mchujo unaoendelea wa chama cha Jubilee katika eneo bunge hilo. Masumbuko amesema kuna jumla ya wagombea sita walioweka katika mchujo ili kuhakikisha Masumbuko hashindi. Muktasari wa muliko. Afisa wa shirika la Haki Yetu Triza Gasheru amesema kuwa visa vya dhulma za kijinsia vimeshuhudiwa kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 15 katika eneo la Lungalunga, kaunti ya Kwale. Akizungumza katika hafla ya kuhamasisha jamii huko Ukunda, Triza amesema kuwa lazima idara husika kujitokeza na kuwajibikia swala hilo ili kumlinda mtoto. Muktasari wa muliko. Baraza la kukabiliana na maambukizi ya virusi vya ukimwi nchini limebaini kuongezeka kwa idadi ya vijana walioathirika na virusi hivyo. Kulingana na afisa wa mipango katika baraza hilo Bi Jacqueline Daachi, zaidi ya 20% ya watu wameambukizwa na virusi hivyo, huko asilimia kubwa ikiwa ni vijana wakati ya umri wa miaka 10 hadi 19. Muktasari wa muliko. Kufikia hapo ndipo natamatisha muktasari wa muliko wa awamu hii ya saa 9. Naitwa Mimu Mohamed, endelea kutegea Radio Kaya. Na huo ndio muktasari wa muliko.